Hakuna udinga. Mimi nakupenda na bado nakupenda. Lakini hii kitu, hata kama kuna mtu alitoa hii kitu, nataka utokeleze uongee. Sema maandamano kwa siku fulani. Kama ni ngumu, uwajie Babu Owino ndiye kwa kiongozi ya maandamano. Hiyo mambo yako ya handshake. Kwani wewe ndiye kwani wewe ulitengenezwa ya kusalimia watu? Hapo sasa. Raila mrudinga wewe ulisalimia Kibaki. Na Kibaki wewe ndiye ulisema Kibaki tosa. Kama mimi bado kijana mdogo sana. Tuo tu. Kibaki alikuwa rais juu ya Raila mrudinga. Hata ungepea kijana wa malo inafanya hata wa divorce. Kuna wengine mtu anaacha hata kuona news juu ya Raila Amolo Odinga. Sasa Raila Amolo Odinga, mimi kitu nataka kusema, wewe ndiye baba yetu na sisi tunakupenda sana, na kama unajua tu vizuri, unajua tu vizuri, unajua tu vizuri kuna mchezo inaendelea. Sababu gani useme mapema ndiye tujue? Last time masa ulienda handshake. Ulienda handshake peke yako. Hata mafanzi wako kama sisi, sisi tulijua baadaye. Ulienda handshake na Uhuru. Hatukukataa, tulikubali. Kulingana ulisema ati Kenya is bigger than you. Tulikubali. Wengine walisema uko njaa, wengine walisema una pesa. Sisi mafanzi wako ndiye tulikuwa nasikia uchungu mpaka leo hii. Sasa saa hii unataka kuenda tena kwa handshake na Ruto. Huyu kijana yako mtu hajafikisha hata 60 years. Eh? Raila wewe ni mtu ako na 80 something ama 70 something years. Kitu gani hujawahi ona? Eh? Vile watu sasa hivi wanaanza kuribu jina yako ati pesa, pesa. Kama pesa, mbona watu tu pay bill na tusanye pesa tukupe? Sababu gani sisi kila siku tunasikia uchungu? Juu ya mtu moja tu. Juu ya upendo. Lakini tunalia. Kama sasa unasikia mtu anasema anapiga kifua. Na wewe ni ulisema hii serikali ya Jubilee ni serikali bandia. Ya UDA ni serikali bandia. Sasa sisi tutajua aje? Tutajua aje? Kuna kitu inaendelea. Na wewe ukiingia kwa hii serikali na umeingia peke yako. Ukijaribu kuingia kwa hii serikali, akina Kalonzo wataenda wapi? Akina Martha Karua wataenda wapi? Akina Babu Owino wataenda wapi? Eh? Raila Amolo Odinga. Sisi tunakupenda. Mimi mosho mimi nakupenda sana. Hakuna masaa last time nilitumia pesa yangu karibu 5000 kwenda kupiga kura kwenda na kurudi. Bado hujakula kwa barabara juu yako. Alafu saa hii unaweza decide useme ati unataka kuingia kwa serikali ya UDA. Watakupea post gani? Kama Mudavadi walisadanganya wakapea prime minister fake. Eh? Gashagwa pia alisema kile hii ni kampuni. Utapewa according to vile uleta kura. Na wewe hata kuna kura ulileta hapo. Eh? It means ni madharau tupu. Sana sana sisi kama Wajaluo. Eh? Tumesenda kwa barabara ya kutosha. Na bado tumekubali kuenda kwa barabara. Na tunataka tujue hii barabara tunaendanga tutavuna matunda ama sisi tutakaa tu njaa mpaka siku gani? Eh? Watu wengi wameshakufa. Hata mpaka sisi saa hii sisi ni wanted juu ya Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Mtu hawezi lala na amani juu ya Raila Amolo Odinga. Sasa saa hii ukisikia mtu amepigana na baba yako, mpaka wewe pia ukaenda ukapigana na huyo jamaa. Alafu next time unasikia ati baba yako alienda kukula na yeye. Hata wewe unaona kama yule baba yako ndiye anakubetray. Songa songa sema. Raila sema ukweli. Ukweli ndiye inafanya hata Ezekiel sasa amesimama na ukweli yake. Ata survive. Lakini kama kuna mchezo, hata unaona hakuna kitu naweza kujua juu State House ni mbali na Jakaranda. Lakini kitu you must know, kuna siku ukweli itatoka. Tutajua result. Hata kama ni siku ya mwisho, Mungu atakuuliza maswali, Mr. Raila Amolo Odinga.
Watu wako walikupigia kura na walikufa juu yako. Lakini at long last ulikuwa unafanya hivi. Eh? Raila Muludinga, kama ulizachukua barabara ya right, enda nayo. Wacha na mambo ya kuangalia nyuma. Ukiangalia nyuma, hata gachagu atakudharau. Eh? Kama ni ngumu, saa hii, kesho nisikie breaking news. Umeretire from politics. Retire tu from politics, kama bado tunakupenda. Na uchukue babu. Na babu miki tunaomba. Mimi nataka babu, ndia akue kingpin ya Lulan. Na babu asimame urais, hata kama utabaki na kura yangu peke yangu. Simama. Mimi nataka mtu akisema no ni no. Unaona vile Muruta anajigamba. Anapiga kifua. Anasema hao kasi yao ni kufanya tu maandamano lakini at long last wataingia kwa box. Kama ukigogo top 10, wale wako na pesa hapa Kenya, Raila ako top 4. Ruta hata yuko. Kitu gani? Ruta anaweza pea Raila. Kama Raila, mimi nitakubali handshake yako na Ruto. Kama Ruto atakurudishia mama yako uone, atoe kaburini. Tusikie breaking news, mama ya Raila amerudi. Hiyo nitakubali, ingia kwa handshake. Kama Fidel atarudi, uone Fidel Ruto amemrudisha tu hivi, nitakubali uingie kwa handshake. Lakini kama bado uko peke yako, na kitujue, Raila uko na nguvu juu ya watu wako. Lakini kama umeanza kufanya hivi, kuna mtu ataenda kwa barabara kweli? Eh? Kama unaona vile wa vijana mpaka wa mama wa pipeline walimwagilia maji, alafu unataka useme tu ile maji iende bure. Eh? Mpaka vile wengine walilala ndani, mtu sometimes hajawahi siko kwa meza yake na unashiko jura ila Muludinga, alafu at long last unasikia watu wale wa vitu ya UDA wanaongea mbaya, wanasema huyu mzaia ameingia ndani. Eh? Tumechoka. Raila Muludinga, mimi nakupenda na bado nakupenda. Lakini hii kitu, hata kama kuna mtu alitoa hii kitu, nataka kutokelezea uongee. Sema maandamano kwa siku fulani. Kama ni ngumu, uachie babu Owino ndiye kwa kiongozi ya maandamano. Hiyo mambo yako ya handshake, kwani wewe ndiye kwani wewe ulitengenezwa ya kusalimia watu? Hapo sasa. Raila Muludinga, wewe ulisalimia Kibaki. Na Kibaki, wewe ndiye ulisema Kibaki tosa, kama mimi bado kijana mdogo sana. Tuo tu. Kibaki alikuwa rais juu ya Raila Muludinga. Hata ungepea kijana wa Malo. Sasa hivi tungekuwa tunasema masemeji wamesaonja hii kitu. Ulikataa. Ukasema unataka kutoa Moi, ukapea delete. Huyo jamaa masaa alijua akisa kunywa maziwa, anajua maziwa ni tamu, akajamu na wewe. Wakaona wewe ni sasa ni kama nyoka. Unauma watu. 27 ukaona. Mimi nilikuwa kijana, hata si kwa mtoto sana. Nilikuwa class 8. Watu walikufa wengi juu wanakupenda. At long last ukaingia kwa handshake. Ikikuja hivyo 2013 ukasinda. Tukaenda kwa barabara. Nilienda kwa barabara kama niko form 2, sina hata ID. Lakini naenda kwa barabara. Tena ukaenda handshake. Tena kwa 2022, kama sasa mimi niko na watoto. Kwani kati yangu na Raila nani alilaniwa? Kusema tu kweli. Nilianza kwenda maandamano kama niko primary, kama niko secondary, mpaka nikaoa. Kwani nitaenda kwa maandamano mpaka niko kama sasa niko na 70 years na? Tumepigwa tia gas. Eh? Mpaka saa hii hata hii tia gas ingekuwa inaweza kupea watu effect. Saa hii watu hata wangekuwa na wazao watoto, hata kichwa ni ngumu, kichwa ni macho ni kubwa. Sijui watu wezi utuma mtoto. Juu ya Raila Muludinga. Na Raila Muludinga, ona hii kitu. Kama ni ngumu, tugawe Kenya. Sisi tumechoka. Tumechoka na hii kitu. After 5 years, mtu analia. After 5 years, mtu analia. Na wewe ni handshake.
Andisikia kuna Ruto atutaki. Hata kama watu wachache wanataka, waende watu wachache wafanye andisiki na Ruto. Lakini si Raila Amolo Odinga. Baba wewe. Mwanaume, baba acha waache uoga. Tuni kusomea baba. Raila Amolo Odinga. Ulilala kwa nyumba siku 4 kama Ruto. Ulilala siku 4 kama Ruto. Kitu gani Ruto hako naye wewe hauna? Eh? Hata wajaluo wako kwa jeshi. Hata waluya wako kwa jeshi. Wakamba pia hata siku hizi wamechoka na sisi. Wanasema kusukuma jaluo ni ngumu. Tutaenda wapi? Raila ukiingia kwa andisi tutaenda wapi? Ni kama sasa mama yako na baba yako amesha kufa. Na wewe bado ni mtoto mdogo unaenda wapi? Unapigwa na jirani? Unapigwa na shosho? Unapigwa na girlfriend? Yani hauna yani Raila mbuludinga sijiki naweza sema lakini ukijaribu kwenda nje kusema tu kweli mimi kile nisonga nitakuja huku karenuchi hakuna kitu ingine. Thank you.